amin, haleluya. Naam, naitwa Edwin Mrope au unaweza kuniita Ed Sachs au Mwebrania halisi. Mimi ni mwanamuziki wa nyimbo za injili na vile vile ni mwanamuziki naitumia vyombo, natumia zaidi saxophone. Ndiyo chombo ambacho mara nyingi au wakati mwingi nakuwa natumia kwa ajili ya kuimba, kumsifu Mungu, kuburudisha na kuelimisha pia. Kwa muda mrefu nimekuwa ninafanya muziki, lakini kuna elimu kidogo nilikuwa sijaipata kwa sababu tunajifunza kila siku. Na nilikuwa nafanya tu, wanasema bila kuwa kusajiliwa. Na nilikuwa nasikia nataka kusajiliwa, lakini nilikuwa sijaichukulia kwa uzito sana kwa sababu ya nilikuwa bado sijaipata hii elimu vizuri. Sasa siku moja nikakutana na rafiki yangu Mr. Godfrey Nago ambaye yeye ni afisa habari pale Basata, akanipa hii elimu, akanielimisha, akaniambia aise, unafanya vizuri sana na sijui kama umesajiliwa. Nikasema hebu nipatie hiyo elimu ikoje hiyo ya kusajiliwa. Akaniambia kupitia kusajiliwa kuna faida nyingi sana za muhimu sana, kuna vitu unaweza kuwa unavikosa, haki za msingi kwa sababu tu hujasajiliwa, na kuna sehemu unaweza usiingie vile vile kwa sababu hujasajiliwa. Kwa hiyo baada ya kunipatia ile elimu nikamwambia aise, mimi mara moja nataka kusajiliwa. Kwa hiyo nimekuja hapa Basata kwa walezi wetu wa sanaa na muziki na filamu pia, ili kusajiliwa sasa rasmi, ili sasa niache kufanya kazi tu nje ya mfumo wanasema. Kwa sasa hivi nimekuja leo rasmi kwa ajili ya kupata usajili wangu, na nimepokelewa vizuri sana mahali hapa. Wengine wasanii wengine wanaogopa kuingia Basata, wanaona Basata nikiingia kule wataanza kuniuliza nyimbo zako za zamani vipi, ilikuwaje? Hapana, hapa ni wazazi wetu hawa wa sanaa na wanatuelewa vijana wao, na mimi nimepata elimu zaidi baada ya kuingia na nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo nawaasa wanamuziki na wasanii waje Basata kusajiliwa na kupata elimu zaidi ya sanaa. Nimeona katika baadhi ya mitandao ya kijamii unategemea kutoa wimbo mpya. Wimbo huu ni upi na pengine unakusudia kutoa nini na unaitwa Nyasa? Wimbo huu ni unaitwa Amen Hallelujah. Ni wimbo wa kumsifu Mungu na kumshukuru. Ndani nimemsifu Bwana Yesu kwamba anastahili, ameniwezesha katika mambo mengi mpaka hapa niliponifikia. Kwa hiyo ni wimbo ambao ni wa watu wote wa dini zote pia, kuweza kuwakumbusha kwamba natakiwa kumshukuru Mungu kwa yale mambo ambayo Mungu anatutendea kila siku, afya njema. Kwa hiyo nitatoa wimbo hivi karibuni, ndani ya huu mwezi. Kuna vitu kidogo tunavimalizia kuviweka sawa kwa sababu sasa hivi dunia imekuwa kiganjani. Kwa hiyo kuna mambo ya digital platforms na vitu kama hivyo, vikishakamilika tunaona muda mfupi tutauachia ule wimbo unaitwa Amen Hallelujah. Asante. Asante sana, shukrani sana.